Amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina lipitalo majina yote mbinguni, hapa duniani, hata na kuzimu pia. Haleluya. Nina imani ya kwamba au ninayo matumaini ya kwamba huu mzima kwa neema ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ninashukuru Mungu kwa muda mzuri tena ambao amenipa ili tuweze kuendelea na ushuhuda wetu. Haleluya. Kabla ya kuendelea, acha tuombe kwanza. Baba uketie mahali palipoinuka katika jina la Yesu Kristo. Ninalibariki jina lako kwa huu muda mzuri ambao umetupa ili tuweze kuja mbele zako na kuendelea kusikiliza ushuhuda huu ambao ufunuo huu ambao ulioutoa kwa ajili yetu sisi wanadamu, kwa ajili ya pendo la milele ambalo uko nao kwa ajili yetu. Ninasema asante Mfalme wa Amani. Asante kwa kutupenda sana, ingawapo hatustahili upendo huu, lakini Bwana Yesu nasema kwamba bado unatupenda. Kwa hiyo Mungu nasema asante katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, tunapoanza na kuomba uanze nasi na umalize nasi, jina lako lihimidiwe katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba ee Bwana ukapate kutuongoza katika yote, utuwezeshe Mfalme Amani kusikiliza ufunuo huu na utupe nguvu pia Mfalme Amani za kuweza kuenea enda sawa sawa na neno lako, sawa sawa na ufunuo huu, kwa sababu ya pendo lako ya milele kwetu katika jina la Yesu Kristo, ili jina lako libarikiwe maishani mwetu. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, inaomba damu ya Yesu Kristo ikapate kunisafisha ndani na nje na mpendwa huyu ambaye anaenda anayenisikiliza katika jina la Yesu. Nafunika neno lako au ufunuo huu na damu ya Yesu Kristo. Ninafunika kipindi hiki, video hii, na damu ya Yesu Kristo. Ninafunika vyombo vyote ambavyo niko natumia kurekodi ujumbe huu na damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nguvu za giza zote ambazo zinaweza kujiinua na kugombanisha ufunuo huu au kurekodi mambo yasiende vizuri au hata mpendwa huyu asiweze kusikiliza neno lako, Bwana, hizo nguvu zote za giza ninatuma damu ya Yesu Kristo ikashindane na nguvu hizo. Ninatuma damu ya Yesu Kristo ikapambane na nguvu hizo za kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, inakuomba uwe pamoja nasi. Ninaalika uwepo wako mahali hapa. Baba Mungu, karibu uwe pamoja nasi. Bwana Yesu, karibu uwe pamoja nasi. Bwana Roho Mtakatifu, karibu uwe pamoja nasi. Anza nasi Mungu na umalize nasi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru. Amina, amina. Haleluya, haleluya. Amen. Kwa hiyo siku ya leo tunaenda, bado tuko kwenye sura ya kwanza. Bado tuko kwenye sura ya kwanza, lakini tumefikia kichwa cha neno kinachosema mara ya kwanza kwenda na Yesu kuzimu. Kumbuka, acha samahani kwa tuko tunasoma kitabu cha kiitwacho Ufunuo wa Kiungu juu ya utakatifu na hukumu ya Mungu. Ufunuo wa Kiungu juu ya utakatifu na hukumu ya Mungu. Aliyepata ufunuo huu ni kaka mmoja anayeitwa Mikaeli Thomas Sambo. Mikaeli Thomas Sambo anaishi Nigeria. Na kitabu hiki kimechapwa na kusambazwa na huduma ya uamsho wa utakatifu ulimwenguni. Huduma ya uamsho wa utakatifu ulimwenguni, kwa Kiingereza huduma hii inaitwa Holiness Revival Movement Worldwide, kwa kifupi kama Horemow. Na kitabu hiki kimeandikwa na mchungaji Paulo Rica au Pastor Paul Rica, naye anakaa Nigeria. Pastor Paul Rica ni asamani mchungaji Paulo Rica ni msimamizi na mwanzilishaji wa harakati ya uamsho wa utakatifu ulimwenguni kote. Haleluya. Kwa hiyo mpendwa, karibu ili tuweze kuendelea na kusikiliza ufunuo huu na Mungu atusaidie ili tuweze kuenenda sawasawa na haya ambayo
yuko anatuambia au haya ambayo ametufunulia. Na ufunuo huu kaka Mikaeli aliupata katika mwaka wa 2003. Mwaka wa 2003. Haleluya. Kwa hiyo ninaanzia kwenye kichwa cha neno kisemacho mara ya kwanza kwenda na Yesu kuzimu. Yesu akasema twende kuzimu. Kufumba na kufumbua, tukafika kuzimu pamoja na wale malaika. Siwezi kuelezea kwa uwazi jinsi kuzimu kulivyo na mateso ya walioko huko. Maneno mazuri kuelezea uhalisia wa kuzimu na kiwango cha mateso na maumivu ya walioko hayapo kwa wakaao duniani. Ufahamu wa lugha na misamiati na kutosha sina, maana ni kama mtu kuhesabu mchanga wa pwani kama ahesabuvyo mbegu za nafaka. Hivyo ndivyo nilivyo na tatizo la kuelezea uzuri wa mbinguni na utisho wa kuzimu. Nilichokiona kuzimu kinatisha sana. Haleluya. Samahani kidogo ili niweke mambo sawa. Haleluya, haleluya. Amina. Hivyo ndivyo nilivyo na tatizo la kuelezea uzuri wa mbinguni na utisho wa kuzimu. Nilichokiona kuzimu kinatisha sana. Kiasi kwamba nilishiwa nguvu na kuanguka. Nikamwogopa zaidi Mungu. Nilisikia vilio vya kuugua kwa waliotupwa humo. Vya kuungua, nadhani hapa alikuwa anataka kusema kuungua. Nilisikia vilio vya kuungua kwa waliotupwa humo. Nikasikia wengine wakisihi kwenye mateso na kusema, tuhurumie Bwana, tuonee huruma Bwana, utuhurumie Bwana. Hicho kilikuwa kilio cha kudumu. Waebrania sura ya 10 mstari wa 31 Biblia inasema, ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Maisha ya kuzimu yanatia huruma na kutisha sana. Niliwaona watu wakilia na kusaga meno. Mathayo sura 25 mstari wa 30 Biblia inasema, na mtumwa yule asiyefaa, mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Sura zao zilionekana kuzeeka kuliko umri wao kwa sababu ya mateso na maumivu ya kule kuzimu. Niliona kana kwamba watu wanaogelea kwenye miale ya moto. Kuzimu ilipounguruma na tetemeko lake liliwageuza waliokuwa juu kwenda chini na waliokuwa chini kuibuka juu. Mateso na maumivu ya kuzimu, nikaona miali ya moto na watu wa kila namna kwenye moto huo. Watoto, wanaume, wanawake, wasomi, wasiosoma, matajiri na maskini na kadhalika. Walikuwa wakilia na kutubu. Nikasikia kilio toka walio kilindini. Kilio cha watoto, vijana na wazee. Nikaona namna wanavyopumua.
walikuwa kama watu wapandao kupata hewa na kushuka kama kama mfa maji anavyo tapatapa. Kwa sababu ya vilio vya muda mrefu, wengine walitoa ndimi ndefu kama mbwa. Macho ya wengine yalikuwa yametoka yananing'inia kwa nje kama yanataka kudondoka. Walivyokuwa wanapumua, ungedhani ni kwa mara ya mwisho, kumbe ndio maisha yao na wanafanya hivyo kwa sababu kule hakuna hewa wavutacho ni miale ya moto. Kumbukumbu kuu iliyokuwa inawajia ni ile fursa waliokuwa nayo ya kutubu, lakini wakawa hawako tayari kumpokea Yesu wakiwa duniani. Kumbukumbu hiyo iliongeza mateso na huzuni kubwa juu yao. Niliwaona wakiwa kwenye kilio na kusaga meno. Nikaona watu wakisukumana wenyewe kuingia kuzimu. Kuzimu ilikuwa ikiunguruma na kutetemeka kuliko pelekea kuchanganywa na kugeuzwa kwa waliomo ndani. Maisha ya kuzimu ni ya msiba, hakuna pumziko na ni giza tupu. Mungu atuhurumie sana. Katika kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 43 hadi 48 Biblia inasema, na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha ling'oe ulitupe, ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Amina. Mateso toka kwa malaika walioanguka wa kuzimu. Niliwaona malaika waliokuwa wameanguka wakiwa na mijeredi wakiwapiga na kuwatesa waliotupwa kuzimu. Wale malaika ambao walioanguka na shetani. Hao watu wanaungua na moto. Na tumeona kwamba ndani ya moto huu kuna funza ambazo hazifi, zinawauma watu. Moto unawaunguza, lakini bado hata wale malaika ambao walianguka pamoja na shetani eti walikuwa wakiwapiga na kuwatesa waliotupwa kuzimu. Walionekana kuwa wakatili sana mpaka kwenye nyuso zao. Zaidi ya hayo, nikaona funza wakubwa sana ambao walikuwa na uwezo wa kupenya kwenye mwili wa walioko kuzimu. Eti funza kubwa sana. Lakini hizo funza, hata kama ni kubwa, eti zilikuwa na uwezo wa kupenya kwenye miili ya hao watu ambao wako kuzimu kwenye moto wanaungua. Mungu atuhurumie sana. Muda wote huo nilikuwa na Yesu aliyekuwa analia. Akasema, niliwaumba watu hawa kwa utukufu wangu, lakini sasa wanateseka kwenye mateso ya kuzimu milele. Umesikia neno hilo?
mateso ya kuzimu milele. Sio eti mateso ya mwaka mmoja, labda baada ya miaka 1000 watatoka. Baada ya miaka labda milioni watatoka. Lakini eti mateso ya milele. Yani mtu uko ndani ya moto unaungua kila siku. Funza zinakuuma kila siku, zinapenya ndani ya mwili wako, zinaingia huku na kule. Na tumesikia kwamba funza hizo ni kubwa, lakini zina uwezo wa kupenya na kuingia kwenye mwili. Eti na haya mapepo, wale malaika wabaya, wale ambao walianguka na shetani, nao pia wanafanya kazi ya kuwatesa hawa watu ambao kufa na katika dhambi na kuelekea kuzimu ambako kuna moto. Sasa usikie kwamba moto huu ni moto wa milele. Eti moto wa milele. Mungu atuhurumie sana mpendwa. Mwanamke alikufa duniani, alitua kuzimu. Tukiwa pale, mwanamke alikufa duniani, akaenda moja kwa moja na kutua kuzimu. Mmoja wa malaika walioanguka akatwaa jambia kubwa, akaliinua juu na kumgandamiza nalo mgongoni. Haleluya, Mungu atuhurumie. Mungu atusaidie. Akapiga yowe kwa maumivu makali, akaanza kutubu dhambi zake. Nilikuwa msengenyaji, muongo, mbea na kadhalika. Akamkemea, nyamaza. Ulipokuwa duniani ulikuwa na nafasi ya kumpokea mwenye haki maishani, akimnyoshea mkono Yesu aliyekuwa pamoja nami, lakini ukamkataa. Ningekuwa na fursa hiyo, ningalibadili mstakabali wangu, lakini mstakabali wangu umefungwa na kuangamia milele. Ndiyo maana niko hapa. Unasikia pepo huyu au malaika huyu ambaye alianguka? Eti angekuwa na nafasi, angekuwa na fursa kama hii ambayo mimi na wewe tuko nayo hapa duniani, bado tunaishi. Eti hata na yeye pia angeweza kubadilika. Angeweza, kwa maneno mengine, eti kumomba Mungu msamaha. Angeweza kuishi maisha matakatifu ili aweze kuingia mbinguni, aepukane na jehanamu na lile ziwa la moto. Lakini anasema eti ndio, eti haiwezekani, na ndio maana eti yuko pale kuzimu. Nikamuuliza swali Yesu Kristo, wampenda mwanadamu kwa pendo la milele, lakini mbona uliumba kuzimu kama hii? Yesu akajibu, kuzimu iliumbwa kwa ajili ya muovu na malaika zake. Umesikia hapo? Kuzimu iliumbwa eti kwa ajili ya nani? Shetani na wale malaika ambao walianguka wote kwa pamoja. Bali mwanadamu hujitia mwenyewe kwenye hali ya muovu, kwa hiyo ni lazima ateseke kwenye hukumu ya muovu. Kwa sababu mwanadamu naye anatenda uovu, kama baba yao Ibilisi ambaye ni Shetani, baba wa waovu. Eti kwa sababu mwanadamu anatenda uovu, na mali inaonekana hata akifa katika uovu huo huo, hata na yeye pia ataelekea huko huko kuzimu, kwenye huo moto wa kuzimu. Ingawapo Mungu hakutengeneza moto huo kwa ajili ya sisi wanadamu, aliutengeneza kwa ajili ya Shetani na wale malaika ambao walianguka na Shetani. Lakini eti mwanadamu kwa sababu anapenda uovu na kutenda uovu, na hata yeye pia ataelekea huko huko kuzimu. Mungu atusaidie sana. Katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 44, Biblia inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Amina. Katika Mathayo sura 25 mstari wa 41, Biblia inasema,
Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mlio laniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari ibilisi na malaika zake. Eti moto huo uliwekewa tayari kwa sababu ya ibilisi na malaika zake. Maombi watu wa kuzimu waombayo. Waamini walio duniani hawaombi kama hawa waombavyo kwa mzigo. Eti maombi ya watu wale ambao wameshakwisha angukia katika ule moto wa kuzimu. Eti yani maombi haya kwa maneno mengine ni kama huwezi ukayalinganisha na maombi ya mimi na wewe kama Mkristo ambao tunayoyaomba hapa duniani. Haleluya. Yesu akasema, nimepitia uzoefu mchungu duniani kwa ajili ya upendo niliokuwa nao kwa ajili ya mtu. Lakini pamoja na upendo wote niliomuonyesha mwanadamu alinikataa. Ndiyo maana anajikuta mwenyewe kuzimu kama hivi. Kwa sababu wanadamu, Yesu alitupenda na anatupenda hata leo. Lakini eti kwa sababu tunakataa upendo wake. Na ndiyo maana mtu kifa katika dhambi, eti wanaelekea kuzimu. Kwa sababu napoangukia katika ule moto huko mwenye dhambi, ina maana Yesu haumpendi. Kwa sababu Yesu yeye si mtenda dhambi. Lakini Yesu yeye ni mtenda mema. Anatenda yaliyo haki. Kwa hiyo unapotenda dhambi na maana unaonyesha kwamba wewe ni adui wa Yesu Kristo, haumpendi. Mungu atuhurumie sana. Na ndiyo maana tumesikia kwamba hawa watu wanaenda wapi? Kuzimu. Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Niliyoyaona kwa macho yangu mawili kuzimu, yaliumiza moyo wangu nikalia. Mpendwa Michael huyu anaongea, Mikaeli. Siwezi kuelezea kuzimu ilivyo kwa sababu ya utu wangu wa kufa. Mtu akienda mwenyewe atajionea mwenyewe. Eti anashindwa hata yeye kuelezea, lakini eti mtu akienda kule mwenyewe atajionea. Lakini hili sio ombi langu kwako na kwako ili tuende kuona kuzimu. Kwa sababu kisha enda kule unakufa, hakuna kurudi tena. Lakini Mungu atusaidie tuweze kupokea ukweli huu na kuweza kubadilika, tusije tukaenda kuona sisi wenyewe mateso haya au moto huu na kuishi mule. Mungu akusaidie mpendwa, Mungu anisaidie kabisa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amina, amina. Mtu akienda mwenyewe atajionea mwenyewe. Yesu akanirudisha mbinguni. Yesu akaniagiza kule mbinguni akasema, na kuagiza urudi ulimwenguni ukauelezee upendo wangu wa milele kwa mwanadamu. Mwambie nampenda kwa pendo la milele. Mwambie atubu na kunigeukia. Kamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Hubiri kweli, haki na utakatifu. Kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee ya mtu kufika mbinguni. Hubiri utakatifu kuliko yeyote aliyewahi kuhubiri ulimwenguni. Eti ahubiri nini? Haki, kweli na utakatifu. Eti kwa sababu gani? Hiyo ndiyo njia pekee ya kuingia mbinguni. Haki, kweli na utakatifu. Utakatifu ndani na nje. Ndiyo njia pekee eti ya mtu kuweza kufanyaje kuingia mbinguni. Na akasema kwamba nenda umwambie mwanadamu eti bado nampenda. Mpendo mwenzangu naye nisikia, Yesu amesema kwamba bado anatupenda. Bado anakupenda hata kama
kuna mambo mamoja au mengine unaweza kaa huko unafanya maishani mwako, lakini Yesu amesema kwamba bado anakupenda, na ndio maana hata leo bado ungali na pumzi, bado unaishi. Wengine wamekufa na corona na wanaendelea kufa, lakini angalia mpendwa, Yesu anasema kwamba bado anakupenda, bado anatupenda. Kwa hiyo anachotaka kwangu na kwako ni ili tubadilike, tuweze kwenda kwake, tutubu, tukamlilie Mwokozi ili aweze, kwa sababu yeye yuko tayari kutupokea. Mikono yake iko wazi kwa yule mtu ambaye ataenda kutubu kabisa hakika, na kuweza kuachana na njia zake mbaya. Na Bwana Yesu Kristo yuko pale kukupokea na kukupa nguvu za kuishi maisha ya haki, kweli na utakatifu, kwa sababu tumesikia eti haki, kweli na utakatifu eti ni nini? Ndiyo njia pekee ya mtu kufika mbinguni. Akamwambia mpendwa Mikaeli eti uhubiri utakatifu kuliko yeyote aliyewahi kuhubiri ulimwenguni. Kwa sababu utakatifu, ingawapo watu wengi tunaupuuzia, hatupendi kusikia, lakini mpendwa sikia kwamba utakatifu ndio njia pekee ambayo itanipa mimi na wewe, itaniwezesha mimi na wewe kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana atuhurumie sana, atuwezeshe kupokea hii njia ya haki, kweli na utakatifu, ili siku ile ya mwisho tukapate kurithi uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Katika kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15 na 16 Biblia inasema, akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Mathayo sura 28 mstari wa 18 hadi 20 Biblia inasema, Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Eti na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amina. Haleluya. Sikutaka kurudi ulimwenguni, lakini akanileta mpaka langoni na kusema, mwanangu, nitakuonyesha kwa nini urudi ulimwenguni. Akagusa sikio langu la mkono wa kuume, nami nikasikia mwangalizi wa mkoa, mratibu wa vijana na viongozi wengine wengi wakiomba na kumsihi Mungu ili nirudi kwenye uhai wangu. Akaniacha na malaika wawili pale na kusema, mwanangu, tutaonana tena. Akanipungia mkono, kwa heri. Malaika wale wawili wakanirudisha na kunionyesha njia ya kurudi ulimwenguni. Walipokuwa wakirudi, amen, haleluya, haleluya, niliwashika nguo zao kwa sababu sikutaka kurudi ulimwenguni. Umesikia hapo? Mpenda huyu Mikaeli wanamwambia kwamba arudi ulimwenguni kwa sababu ameshaona uzuri wa mbinguni. Na ameshaona pia hata hatari ya wenye dhambi wakifa katika dhambi wanakoelekea. Lakini Yesu amwambia kwamba urudi ulimwenguni, na akamwacha kwenye mikono ya malaika. Lakini yeye akawashika, eti niliwashika nguo zao kwa sababu sikutaka kurudi ulimwenguni. Ni kweli. Kwa sababu kishaona mbingu, huwezi kutamani tena ulimwenguni. Hapa unakuja kutafuta nini? Katika ile video ya kwanza tulisikia kwamba alivyosema kipindi kipindi alipofika mbinguni, eti alipita na sahau mambo yote ya ulimwengu. Alisahau kila kitu. Lakini hapa ameambiwa kwamba anarudishwa ulimwenguni, akakamata nguo za malaika ili asiweze kwenda. Haleluya.
Nilikuwa nimemuona mfalme katika uzuri wa utakatifu wake, na niliuona udanganyifu na utupu wa ulimwengu tulio nao. Umesikia? Aliona utukufu wa Mungu, utukufu wa Yesu Kristo, utukufu wa mbingu, malaika hata wale ambao wamekwisha ingia mbinguni. Na anasema kwamba, na kwa sababu alikuwa ametokea duniani, eti alikuwa amekwisha ona udanganyifu na utupu wa ulimwengu tulionao. Eti huu ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, unajaa nini? Udanganyifu eti na utupu. Udanganyifu na utupu wa ulimwengu. Lakini unakuta wengi tunapenda ulimwengu. Ukimwambia mwanadamu kwa eti abadilike, achane na mambo ya kidunia, amtafute Yesu, ni kama vile wewe umekosa la kufanya, hauna kazi, na ndio maana uko hapo unasoma Biblia, ndio maana uko hapo unasikiza neno la Mungu, ndio maana hivi na vile. Lakini yeye mpendwa huyu Mikaeli aliona utupu na udanganyifu ambao uko katika ulimwengu huu. Na ndio maana mpendwa huyu Michael alikuwa hapendi tena kurudi hapa duniani, kwa sababu alikuwa ameshaingia mbinguni, ameshamwona Yesu, ameshaona na uzuri wa mbingu, na yale mambo ya mbinguni yote alikuwa amekwisha kuyaona, na tena akaona hata mwisho wa wenye dhambi. Na ndio maana alikuwa hana tamaa tena ya kurudi katika huu ulimwengu, kwa sababu ni ulimwengu ambao umejaa uongo mtupu. Katika jina la Yesu, Mungu atuhurumie sana. Wapendwa, ulimwenguni ni mahali patupu. Eti ulimwenguni ni mahali patupu. Katika kitabu cha Mhubiri, sura ya kwanza mstari wa pili, Biblia inasema, Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya sita mstari wa sita hadi 19, Biblia inasema, wengine wakiyakosa hayo wamegeukia maneno ya ubatili, wapenda kuwa walimu wa sheria, wapenda kuwa walimu wa sheria, ingawa hawayafahamu wasemayo wala mambo yale wayanenayo kwa uthabiti. Lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiutumia kwa njia iliyo halali, akiitumia kwa njia iliyo halali, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wataratibu na marafiki na wenye dhambi na wanajisi na wasio mcha Mungu na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji. Acha nirudi hapa. Eti na wapigao baba zao na wapigao mama zao, Mungu atuhurumie sana, na wauaji na wazinifu na wafiraji na waibao watu, wanawaiba watu, wanawapeleka wapi? Wanawaiba watu, wanaenda kuwauza huko, wanawaua, wanawafanyizia mabaya, na waibao watu, na waongo, na wao, na wapao kwa uongo, wanaosema uongo, na wanaoapa tena kwa uongo, na likiwapo neno lolote linginelo lisilo patana na mafundisho yenye uzima, kama vile ilivyo nenwa katika habari njema ya utukufu wa Mungu ahimidiwaye niliyowekewa amana. Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Ingawapo hapo kwanza nilikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri,
Lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Eti Mtume Paulo alikuwa anatenda hivyo kwa ajili ya nini? Ya ujinga na kutokuwa na imani. Imani katika nani? Katika Bwana Yesu Kristo. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na pendo lililo katika Kristo Yesu. Ni neno la kuaminiwa, tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni akawaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Mtume Paulo huyo anasema Yesu Kristo alikuja hapa ulimwenguni eti kuwaokoa wenye dhambi, na katika ya hao wenye dhambi eti Mtume Paulo ni wa kwanza kati yao, kwa sababu anajua aliyoyafanya. Eti na mimi ni wa kwanza kati ya hao watu. Haleluya. Lakini kwa ajili hii nalipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote. Niwe kielelezo kwa wale watakao muamini baadaye wapate uzima wa milele. Yesu eti alimsamehe, alimbadilisha Sauli kuwa Paulo, ili eti aonyeshe, adhihirishe kwangu na wewe eti uvumilivu wa nani? Uvumilivu wa Yesu Kristo kwa ajili ya mwanadamu. Ili hii iwe kama vile iwe ni ushuhuda kwangu na kwako, kwa mwenye dhambi. Hata kama kuna mwenye dhambi anaweza akawa anaishi ndani ya dhambi namna gani, hata kama ni nyingi, lakini Yesu yuko tayari kukupokea. Hata kama dhambi zako ni nyingi namna gani, yuko tayari kukupokea na kukubadilisha, kukuweka kama Paulo. Unaona, Paulo alibadilika, akaanza kumtumikia Mungu katika roho na kweli, na ndio unaona hapa tuko tunasoma, hii ni nyaraka ya Paulo. Haleluya. Sasa kwa sura mstari wa 17, kumbuka hapa niko nasoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 hadi 19. Nimefikia katika mstari wa 17. Sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu peke yake na iwe heshima na utukufu milele na milele, amina. Eti mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeweza kuona dhambi, kuangalia dhambi. Haleluya. Mungu atusaidie sana, kwa sababu huyu Mungu, huyu Yesu ambaye tunamfuata, huyu Yesu ambaye tunasema kwamba tumemwamini, ni Mungu ambaye hapendi kuona uharibifu. Hapendi kutuona mimi na wewe tukifanya dhambi, tukitenda dhambi, na wakati amekwisha kushinda kifo na mauti. Ina maana tunapoenda dhambini tunamuonyesha kwamba na maana damu ya Yesu haina nguvu ya kututoa dhambini, lakini si hivyo. Haleluya. Huyu Mungu ni Mungu ambaye hapendi kuona uharibifu maishani mwako na mwangu pia. Mungu atusaidie sana mpendo. Mstari wa 18 unasema, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Amina. Mpendwa Michael Mikaeli anaendelea kuongea kwa sasa. Niliporudi, macho yangu yalikuwa yamefunguka, lakini nilikuwa sioni kitu ulimwenguni. Hata watu waliokuwa pamoja nami, ziara hii ya kwanza ya mbinguni ilianza saa 11 jioni. Eti aliporudi kutoka mbinguni kuja hapa ulimwenguni, eti macho yake yalikuwa hayaoni. Alikuwa hawezi kuwaona hata wale watu ambao waliokuwa pale. Haleluya. Na akaelezea kwamba kipindi alienda katika hii ziara ya kwanza,
alienda kule saa 7 mchana eti akarudishwa saa 11 ya jioni. Haleluya. Kwa hiyo sura ya kwanza ya kitabu hiki cha ufunuo wa kiungu juu ya utakatifu na hukumu ya Mungu, sura ya kwanza inaishia hapo. Kwa hiyo mpendwa, tutaenda kuangalia sura ya pili katika jina la Yesu Kristo. Sura ya pili. Ziara yangu ya pili mbinguni. Halikupita saa tangu niliporudishwa duniani, malaika wawili walikuja tena na kusema, mpendwa Mikaeli, Bwana anakuita, njoo juu. Nikashangilia kwa furaha. Mmenijia tena? Nilianguka mpaka chini. Sikuweza kuelezea hali ya mwili wangu uliokuwa umelala sakafuni. Kitu kingine nilichokiona, nilikuwa nikivaa mwili kama wa kwao, tukaenda mbinguni. Mara tukafika kwenye lango zuri. Nikakutana na Yesu langoni amesimama. Haleluya. Aliponiona alitabasamu na kunishika mkono wa kuume na kusema, mwanangu, karibu. Sijamaliza kukuonyesha nilichotaka kukuonyesha. Kisha kwa pamoja tukaenda mbinguni. Hey. Tukaenda mpaka karibu na jengo. Tukiwa hapo, akaniangalia na kusema, wanadamu wanasema, watu wa ulimwengu husema, yawezekanaje samaki kuogelea kwenye mto bila kugarikishwa nayo? Haya ndiyo mawazo ya wengi na fikra zao. Damu yangu yaweza kumwokoa mtu yeyote ajaye kwangu kutoka dhambini na kumtunza katika haki na utakatifu. Damu yangu yaweza kumweka huru kutokana na nguvu ya dhambi. Nenda waambie kiwango changu hakijabadilika. Mimi ni Bwana, sibadiliki. Mimi ni yule yule jana, leo na milele. Umesikia hapo mpendwa? Eti wanadamu sisi tunavyokuwa tunaongea, eti samaki anawezaje kuishi ndani ya maji? Umesikia? Anawezaje kuishi ndani ya maji na asinywe maji, au maji eti hapa kama lugha walioitumia hapa, samaki yawezekanaje samaki kuogelea kwenye mto bila kugarikishwa nayo? Wakimaanisha kwamba eti na maana binadamu, sisi kama wanadamu, eti tunawezaje kuishi katika hii dunia ya dhambi eti bila kutenda dhambi? Ndiyo maana ya maneno haya ambayo Yesu aliongea. Eti wanadamu tunasema, na hata mpendo we unayenisikia, unajua hayo. Labda umekwisha kusikia hayo. Au hata wewe pia umekwisha kuongea hayo kwamba, inawezekanaje mtu kuishi duniani bila kuwa na dhambi, eti sisi wote ni wenye dhambi. Lakini Yesu hapa ameongea kwamba, eti damu yangu yaweza kumwokoa mtu yeyote ajaye kwangu kutoka dhambini. Kitu kingine cha pili, eti na kumtunza katika haki na utakatifu. Damu ya Yesu eti ina nguvu ya kuniokoa mimi na wewe mpendo unayenisikia kutoka katika dhambi zetu. Eti na kitu kingine, damu hiyo hiyo ina nguvu tena ya kunitunza mimi na wewe katika haki na utakatifu wa Mungu. Hapa duniani, haiongelei mbinguni, Yesu haongelei mbinguni, hapa duniani. Damu ina nguvu ya kunisafisha damu mimi na wewe, na kutuwezesha tena kuendelea kuishi katika maisha matakatifu hapa ulimwenguni. Damu yangu yaweza kumweka huru kutokana na nguvu ya dhambi. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu kuliko nguvu ambayo dhambi iko nayo. Haleluya. Nenda waambie kiwango changu hakijabadilika. Kiwango gani nacho kiongelea? Kiwango cha kuingia mbinguni.
Anapenda tuwe watakatifu ndani na nje, tuwe wakamilifu, tuwe watimilifu, yani 100%. Na maana ukiwa ukisema kama mimi ni Mkristo na uko ni 50%, au hata kama uko na 99%, unakosa tu kitu kimoja maishani mwako. Kumbuka katika ile video nyingine tulisoma hapa na kusikia kwamba kuna mchungaji fulani ambaye alikufa, mhubiri aliyekufa, na kipindi alikuwa anakuja katika ile lango la lulu, eti kwenye vazi lake alikuwa na doa moja, lakini kwa sababu ya doa moja hilo lilimsababishia kukosa mbingu. Na kipindi alikuwa ni mhubiri wa haki kweli na utakatifu, lakini katika ile dhambi moja ambayo aliyekufa katika ile dhambi hakuweza kuruhusiwa kuingia mbinguni, kwa sababu Yesu ni Mungu mtukufu, ni Mungu mtakatifu. Na mbinguni akasema kwamba Baba yangu ni mtakatifu. Eti mimi Yesu ni mtakatifu. Eti Roho ni mtakatifu. Eti malaika mbinguni ni watakatifu. Hata wale ambao wamekwisha ingia mbinguni nao ni watakatifu. Eti vile viumbe vinne, eti nao eti ni watakatifu. Hata pia eti mbingu nayo imeandaliwa kwa ajili, ni mahali patakatifu kwa ajili ya watu ambao ni watakatifu. Na akaambia kwamba hawezi kuingia mbinguni kwa sababu dhambi haiwezi kaingia mbinguni. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana hapa nasema kwamba kiwango changu cha hakijawahi kubadilika, eti nenda ukawaambie. Kwa hiyo kama maisha yako ya Ukristo unashika tu ni hivi hivi tu, nafikiri wanavyosema eti Mungu, eti kwa neema za Mungu tutaingia mbinguni, wapi? Wapi utaingia mbinguni kwa neema ya Mungu? Neema ya Mungu iko hapa duniani kunisaidia mimi na wewe ili tusitende dhambi. Lakini huwezi kusema kama unajua kwamba hii ni dhambi na haubabaiki na dhambi hiyo ambayo uko nayo maishani mwako, ili uende kwa Mungu kumlilia aweze kuiondoa maishani mwako. Kwa sababu tumesikia kwamba kuna nguvu katika damu ya Yesu Kristo kutoa dhambi na kututunza katika utakatifu wa Mungu. Hamlilii Mungu, hauhangaiki ili atoe dhambi zako maishani mwako, lakini wewe unasema kwamba unakalia kusema eti tutaingia mbinguni kwa neema ya Mungu. Nakwambia mpendwa, unajidanganya. Na labda ndivyo ulivyodanganywa, walikudanganya, na hata wewe pia unajidanganya na unaendelea kujidanganya. Lakini Yesu hapa sikia anasema kwamba nenda waambie kiwango changu hakibadiliki. Kiwango cha kuingia mbinguni hakibadiliki. Mimi ni Bwana, sibadiliki. Hata Yesu yeye mwenyewe, eti ni yeye ni Bwana lakini habadiliki. Mimi ni yule yule jana, leo, hata milele. Anamaanisha nini hapa? Na maana kama eti yeye ni yule yule Yesu jana, leo na hata milele. Kama wale ambao watu wamekwisha ingia mbinguni watakatifu, kama waliingia mbinguni, ina maana ni watakatifu, walienenda sawasawa na neno la Mungu, waliishi katika maisha ya haki kweli na utakatifu, na ndio maana walikufa wakaweza kuingia mbinguni. Na hata leo anasema mimi ni yule yule, yule yule jana, leo na hata leo. Mtu ukifa leo, yeye Yesu ni yule yule, kiwango kiko pale pale. Ina maana ukifa leo ili uweze kuingia mbinguni, inabidi uwe uko mtakatifu ndani na nje 100%, kwa sababu kiwango cha Yesu hakibadiliki. Eti hata milele, hata yule ambaye atakufa kesho, au hata kama unyakuo ukija kesho, wale ambao watanyakuliwa ni wale ambao ni watakatifu ndani na nje, wale ambao wako safi, wanaishi maisha ya haki kweli na utakatifu, ndio ambao wataweza kurithi uzima wa milele. Haleluya. Na ndio maana Yesu anasema kwamba mimi ni yule yule jana, leo, hata milele. Eti kiwango changu hakibadiliki. Mpendwa, Mungu atusaidie sana. Unacheza na dhambi, lakini nakwambia Yesu yeye habadiliki. Unaweza ukabadilika, lakini Yesu habadiliki na hayuko tayari kubadilika, kwa sababu amesema mimi ni yule yule jana, imepita, eti leo bado iko, eti hata milele, kesho yake hata badilika, kwa sababu yeye Yesu ni Mungu yule yule, Mungu mtakatifu. Hakuna dhambi maishani mwake. Hakuna dhambi katika Yesu, hakuna giza, yeye ni nuru. Na mbingu hii hakutaingia chochote kile kilicho kinyonge, ndivyo Biblia inavyotuambia. Haleluya. Mungu atusaidie sana mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen. Mimi ni yule yule jana leo hata milele. Katika kitabu cha Ufunuo, sura ya kwanza mstari wa tano, Biblia inasema. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa walio kufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Amina. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 14, Biblia inasema, je, hao wote si roho watumikao, wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu? Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana atakaye muona Mungu asipokuwa nao. Amina. Kanisa sasa limekuwa mahali pa furaha ya kimwili. Hapa tunaenda kuongelea kuhusu eti kanisa sasa limekuwa mahali pa furaha ya kimwili. Kanisa na maana madhehebu. Hata tuseme kanisa, hata huu mwili pia, kwa sababu tuko ni mwili wa Kristo. Eti limekuwa ni mahali pa furaha ya kimwili. Yesu akaendelea. Kanisa limekuwa mahali pa kujifurahisha, ambapo uovu wa kila namna hufanywa. Eti kanisani pamekuwa ni mahali pa kufanyaje? Yaani kujifurahisha. Watu wanaojifurahisha, watu wa dunia, wanaenda kwenye mabaa, wanaenda kwenye masehemu mbalimbali waju wako wenyewe, kwenye mapati. Lakini eti kanisani kumekuwa ni sehemu ya kujifurahisha. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kanisa imekuwa ni sehemu ya kujifurahisha, na ambapo uovu wa kila aina hufanywa. Yani kila aina. Yesu mwenyewe huyu anaongea. Uovu wa kila aina. Jua kwamba yeye ni Mungu. Yuko juu, anaona kila kitu kinachoendelea. Na yeye ndiye ambaye yuko anaongea kwamba uovu wa kila aina, wa kila namna, etu unafanywa ndani ya kanisa, ndani ya madhehebu. Uovu wa kila aina unafanywa. Na wakati kanisa, dhehebu ni sehemu ambako kunapasha kuwa ni mahali patakatifu, nyumba ya Mungu. Lakini eti kila uovu wa kila aina unafanywa katika makanisa hayo. Mungu atuhurumie sana mpendo. Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu Kristo. Wanawake wanawashawishi wanaume kwa mavazi yao yasiyo na maadili. Kanisani hapo. Siwezi kuachia kutazama uovu ukiendelea katika kanisa. Yesu huyo anaongea. Amechoka. Hataki tena kuendelea kutazama uovu ukiendelea katika makanisa. Katika miili ya Kristo. Katika madhehebu mbalimbali. Yesu amechukizwa, yani amechoka na uovu huu. Kwa sababu tunaona hapa ni kanisani, lakini eti wanawake wanawashawishi wanaume kwa mavazi yao yasiyo ya kimaadili. Kanisani humo. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana. Haleluya. Wahudumu wa injili hawako nyuma. Wahudumu wa injili hawako nyuma. Nao wamo katika waovu pia. Hao ambao wanafanya mabaya, ambao wamekwisha geuza kanisa ni sehemu ya kujifurahisha. Eti hata wahubiri wa injili wako humo humo hata na wao. Hawaachwi nyuma. Wako ndani ya hao watu ambao wanafanya mambo machukizo kama haya mbele za Kristo. Na hata anasema kwamba amechoka. Hataweza kuendelea kuangalia ubaya huu ukitendeka katika makanisa. Kumbuka mfano uliotokea Yesu Kristo alipoingia katika lile kanisa, sinagogi, akakuta wameshaligeuza kuwa sehemu ya soko. Wameshageuza kanisa la Mungu kuwa soko, ndiko sehemu ambako wanauza vitu tofauti. Unakumbuka mpendwa, Yesu alifanya nini? Alianza kuvitupa vitu vyote. Akachukua vitu ambavyo alikuwa ametanda hapo chini, akavitupa. Akakamata hiki na hiki, akavitupa. Watu wakawachapa.
Kwa sababu nyumba ya Mungu ni nyumba, ni sehemu ya kuabudu. Sio sehemu ya kuenda kuuza vitu. Lakini naye hata leo nasema kwamba amechoka. Hawezi kaendelea tena kutazama. Kumbuka kama aliwachapa kipindi yuko hapa na vaa mwili huu kama wetu sisi. Sasa wanaotenda dhambi atawachapa namna gani katika ule moto wa milele kama hapendi kubadilika? Kama hatupendi kubadilika. Kama haupendi kubadilika, mpendo naye nisikia, Yesu amechoka na kuangalia wanawake wanaoenda makanisani, wanawashawishi wanaume kwa mavazi yao ambayo hayana maadili mazuri. Haleluya. Makanisa yamekuwa mahali pa kushawishia washirika. Watu hutokea kanisa kwenda kuzimu. Unasikia hilo? Eti watu wanatokea madhehebuni. Wanatoa katika makanisa tofauti. Wanakufa wanaenda wapi? Kuzimu. Na kipinda likuwa kanisani. Ni Mkristo anajulikana kwamba huyu ni Mkristo anaingia katika dhehebu fulani. Lakini eti wanatoka katika madhehebu hayo wakifa kwa sababu wana dhambi maishani mwao. Wanatoka humo wanaelekea kuzimu kwa sababu mbinguni kule dhambi haiwezi kaingia. Mungu atuhurumie sana. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 8 mstari wa 6, 12 na 18. Biblia inasema, akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanayoyafanya? Yaani haya machukizo makubwa wanayoyafanya nyumba ya Israeli hapa. Hata niende zangu mbali na patakatifu pangu, lakini utaona tena machukizo makubwa mengine. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu? Maana husema, Bwana hatuoni. Bwana ameiacha inchi hii. Unaweza kusema kwamba hayo unayoyatenda ti Mungu hakuoni, au Mungu ameiacha dunia, lakini yeye anaona kila kitu. Amekaa kimya tu, amenyamaza, lakini yeye Bwana anaona. Haleluya. Mstari wa 18 Biblia inasema, kwa sababu hiyo, mimi nami nitatenda kwa ghadhabu. Jicho langu halitawaachilia, wala sitaona huruma. Eti Mungu hataona huruma. Na wajapolia masikioni mwangu kwa sauti kuu, sitawasikiliza. Mungu naye amechoka. Eti watakapolia na masikio yao kwa sauti kuu, eti Mungu hata wasikiliza. Kwa sababu hata yeye amechoka pia. Yesu mwenyewe amesema amechoka, eti siwezi kuachia kutazama uovu ukiendelea katika kanisa. Mungu amechoka. Hata waliapo hata sikia. Angalia korona hii inavyoifanya dunia. Inavyoitikisa dunia siku ya leo. Umeona kitu ambacho kiko kinatokea India? Nafikiri kwamba uliona katika matangazo. Uliona kitu gani kinaendelea kule? Kuna hata video fulani ambayo nilipokea iliyokuwa inaonyesha jinsi watu kule wamechoka kwa sababu kuabudu ile miungu yao. Walikuwa wanaomba ile miungu iwasaidie, wanaipatia kila kitu, lakini wameona kwamba kati hiyo miungu yao haina nguvu ya kuwaokoa kwa sababu watu wengi wanakufa, wanaendelea kufa. Na mpaka wakakusanya hivyo vimasanamu vyao wakavileta sehemu, yani walikuwa wanaonyesha kwa jinsi gari ilikuwa inavipeleka, inavikusanya kwenda kuvitupa kwa sababu eti wamechoka na hiyo miungu ambayo wanaiomba lakini haisikii. Lakini mwanadamu, utawezaje kutengeneza kitu kutoka kwenye udongo na mikono yako miwili? Baadaye unaking'arisha, unaweka kama ni dhahabu, kama ni nini. Baadaye unakuja unapiga magoti hapo chini, unaomba eti Mungu wangu, una akili timamu. Unapiga magoti mbele ya kitu ambacho umetengeneza wewe mwenyewe au ulienda kununua? Je, ulinunua kile kitu kilishuka toka mbinguni? Hapana. Kilitengenezwa na mwanadamu mwenzako. Lakini unaenda unachukua kile kitu na kileta ndani ya nyumba,
unapiga magoti hapo na kukiomba eti ni Mungu. Lakini wameshachoka kwa sababu wanaona kwamba hakuna msaada katika mambo hayo. Hiyo ni miungu, sio Mungu, kwa sababu kuna Mungu mwenye nguvu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana. Na yeye Mungu huyu ambaye ni baba wa Bwana Yesu Kristo, ni yeye Mungu ambaye anayestahili kuabudiwa mbinguni hapa duniani. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Biblia inaendelea kuongea kwamba kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa ghadhabu, jicho langu halitaachilia wala sitaona huruma, na wajapolia masikioni mwangu kwa sauti kuu sitawasikiliza. Mungu atuhurumie sana. Yesu akaendelea. Waamini wengi wanaishi maisha kana kwamba watadumu milele duniani. Waamini wengi, hasemi eti wenye wasioamini, wapagani hawa unaoabudu miungu, eti waamini, watu ambao wako kanisani, watu ambao tunaosema kwamba tumezaliwa mara ya pili, kwamba tunamjua Yesu, watu ambao tunaenda kanisani kila Jumapili au kwenye mikesha au kwenye siku za kawaida tunaoenda kanisani, ndio watu hawa ambao Yesu yuko anaongea kwamba waamini wengi wanaishi maisha kana kwamba watadumu milele hapa duniani. Tumesahau kwamba sisi ni wapitaji. Kama mwimbaji alivyoimba, akasema kwamba mimi ni mpitaji katika dunia, makao yangu ni kwa Baba juu, Baba yangu kaniandalia makao, alipo yeye nami ndipo niwepo. Kwa hiyo mimi ulimwengu ni sio kwangu, kwangu mimi ni kwa Baba juu. Eti mimi ni mpitaji, ingawapo naishi katika hii dunia, lakini mimi ni mpitaji, kwa sababu Yesu aliahidi kwamba anaenda kutuandalia makao ili alipo yeye Kristo na sisi tuweze kuwako kule. Lakini sasa angalia hapa, Yesu anasema kwamba waamini wengi wanaishi maisha kana kwamba watadumu milele hapa duniani. Mungu atusaidie sana. Tukumbuke nyumbani, hii dunia sio nyumbani mwetu. Sio makao yetu ya milele, bali ni mbinguni. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Hawajali kuangamia kwa nafsi za watu. Wanadamu hawa waamini tena, waamini eti hawajali kuangamia kwa nafsi za watu wengine. Yesu anamaanisha nini hapa? Ni na maana kama muamini ambaye tuseme umeshajua kweli, unasema kwamba mimi nimeshajua kweli, haina shida, mimi namtumikia Mungu katika kweli na haki kwa neema za Mungu, kwa hiyo mimi naenda mbinguni. Lakini haujali na wale wengine ambao hawajaijua kweli hii. Yesu anataka ili uende ukawatangazie wengine ukweli huu, ili nao waweze kuupokea, ingawapo sio wote watakaoamini. Lakini nenda ukawaambie, uwaombee ili nao wapate kuijua kweli, watoke gizani waje katika nuru ya Mungu, ili nao waweze kukombolewa. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Eti hawajali kuangamia kwa nafsi za watu. Hapo acha niongelee hapo tena. Hawajali kuangamia kwa nafsi za watu namna gani? Unakuta unasema kwamba mimi ni Mkristo, na hapa tumeshaona kwamba Yesu amekwambia, amesema kwamba wanawake wanawashawishi wanaume kwa mavazi yasiyo maadili. Wanawake wa wapi ambao wako kanisani? Sisi ambao tunapaswa kuihubiri neno la Mungu, kweli ya Mungu, kuishi kweli ya Mungu, kuishi katika maisha ya matakatifu ya Mungu hapa, ili hata wale ambao wako nje, ambao wako katika dhambi, hawamjui Mungu, hawaenendi sawa na neno la Mungu, ili waweze kuiga mienendo yetu mizuri, waweze kuishi kama sisi. Lakini sisi hawa ambao tuko makanisani, bado tena tunavaa mivalio kama mavazi ya kikahaba, kama watu wa hii ulimwengu, ili kumuinjilia shetani.
hawakuwa wanamhubiria Mungu eti kwa watu kuonyesha kwamba eti kufuatana mavazi au maisha yao wanayoyaishi ili watu waweze kuja kwa Yesu. Lakini tuna Wakristo wengi makanisani wako wanamfanyizia uinjilisti ni nani? Ni shetani na sio Yesu Kristo. Na ndiyo maana nasema kwamba wanaishi makanisani hapo, nasema kwamba hawajali kuangamia kwa nafsi za watu. Ukimwambia kwamba mwanamke usivae hivi, unajua kwamba mwanaume akikutazama kisha fikiria tu kwenye wazo, tayari ameshalala na wewe kimawazo. Wanasema kwamba mimi sijali. Haujali, lakini Mungu anajali. Mungu ambaye aliumba nafsi ya huyo mwanaume anayekuangalia na kukutamani kwa sababu ya mavazi yako mabaya, mavazi ya kikahaba, Mungu anajali. Unasema kwamba haujali, lakini Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya mtu huyo, akamwaga damu kwa ajili ya nafsi hiyo ya mwanaume huyo, ninakwambia anajali. Na hapa amesema kwamba amechoka, hataendelea kuangalia ubaya ukitendeka makanisani. Bwana atuhurumie sana. Yesu anajali ingawapo wewe haujali. Haleluya. Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu Kristo. Kuhubiri si mapigo ya moyo, kuhubiri si mapigo ya moyo wangu tu, bali ni maumivu ya moyo wangu pia. Eti kuihubiri kweli, kutangazia wengine kweli ambayo umeshajua, eti sio nini? Eti sio mapigo ya moyo wake tu, eti bali ni maumivu ya moyo wake. Na ndio maana Yesu analia akiona mwanadamu amekufa katika dhambi, anaelekea kuzimu, katika ule moto wa milele. Yesu analia. Yesu analia kwa sababu kumbuka ni Mungu ambaye aliumba hii jehanamu kwa ajili ya ibilisi na malaika zake, na si kwa ajili ya mwanadamu. Lakini kwa sababu mwanadamu hatai kubadilika, eti naye atafata ibilisi baba yake kule katika ule moto wa kuzimu utakaowaka milele na milele. Lakini yeye anataka kwamba ukishajua kweli, ili uweze kuwahubiria na wengine, watangazie na wengine, usikae na kweli nayo wewe mwenyewe na familia yako kusema kwamba sisi haina shida, kwa sababu wachungaji wengi hawatai kuongea kweli. Waamini wengi hawatai kuongea kweli kusema kwamba nikiongea kweli labda nitapoteza waamini katika kanisa langu. Ninakwambia kanisa si la kwako, kanisa ni la Yesu Kristo. Ulikufa msalabani kwa ajili ya watu hao. Usipowaambia kweli, kuna Mungu ambaye aliwaumba. Kuna Mungu ambaye alikuja kafa hapa duniani kwa ajili yao. Ninakwambia usiposema kweli, ukawaambia kweli waumini hao katika kanisa lako, wewe na waumini wako mtaenda motoni. Na ninakwambia mkienda motoni nyinyi wote mtaenda watakugombanisha kule milele na milele. Kwa sababu lijua kweli, lakini haupenda kuambia kweli kwa sababu haupendi watoe kanisani mwako ili sadaka ziishe katika hiyo kanisa. Mungu atusaidie sana. Tumesikia kwamba mbinguni hapa si duniani si kwetu. Sisi ni wapitaji hapa duniani. Inabidi kuihubiri kweli. Wale ambao watasikia acha wasikie. Kwa neema za Mungu akibadilika, Mungu asifiwe. Wale ambao hawatapenda kubadilika, achana nao, lakini bembeleza. Wabembeleze. Uwasii sana katika jina la Yesu waweze kubadilika. Wakiendelea kuacha, umekwisha fanya kazi yako. Wataenda kukutana na Mungu wao wenyewe, kwa sababu hawatasema kwamba eti mchungaji fulani hakuniambia, eti Mkristo fulani ambaye alijua kweli hakuniambia. Hapana, bali wao wenyewe Mungu atahesabu damu yao juu yao wenyewe wakifa katika dhambi ile. Mungu atusaidie sana mpendwa, atuhurumie sana katika jina la Yesu. Mambo mengi yamekamata fahamu za Mkristo msafiri. Mambo mengi yamekamata fahamu za Mkristo msafiri. Eti sisi ni wasafiri. Lakini mambo mengi yamezunguka vichwa vyetu. Tunataka vitu vingi. Tuna mafikira mengi. Niko busy, ninafanya hiki, nafanya hiki. Na kipindi sisi ni wasafiri. Tuko wasafiri. Yesu mwenyewe amesema, amejisahau kwamba ni mgeni apitaye ulimwenguni kwenda ule ujao. Eti umesahau kwamba uko mwanadamu
ambaye unaishi katika ulimwengu, wewe ni mpitaji, unatoka katika ulimwengu wa leo na ulimwengu ule ujao. Ulimwengu huo ujao kuna sehemu mbili, kuna moto wa kuzimu na mbingu ya Mungu. Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu. Haleluya. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 34 mstari wa kwanza hadi sita. Haleluya. Biblia inasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Toa unabii, uambie, naam, hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli. Ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, hawapasi wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kualisha kondoo? Haiwapasi wachungaji kualisha kondoo? Swali hilo kutoka kwa Mungu. Mnawala walionona. Mnawala walionona, mnajivika manyoya. Mnawachinja walionona, lakini hamwalishi kondoo. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi. Wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa. Wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala. Bali kwa nguvu na kwa ukali, eti mmefanyaje? Mmewatawala wachungaji mnaosikia ujumbe huu. Nao wakatawanyika kwa sababu hapakuwa na mchungaji. Wakawa chakula cha wanyama mwitu, wakatawanyika. Kondoo zangu walitangatanga katika milima yote na juu ya kila kilima kirefu. Naam, kondoo zangu walitawanyika juu ya uso wote wa dunia. Wala hapakuwa na mtu aliyewaulizia wala kuwatafuta. Mungu atuhurumie sana. Walipotea huku na kule. Hakuna mtu aliyewaulizia wala kuwatafuta. Hakuna anayejali. Kwa sababu hata wachungaji wenyewe hapa tumesema kwamba ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Haiwapasi wachungaji kualisha kondoo. Mchungaji unayenisikia, mtumishi wa Mungu unayenisikia, haupaswi kualisha kondoo. Unawalisha nini? Kweli yote. Unawalisha nini? Neno la Mungu lote. Usipunguze wala usiongeze. Hubiri neno la Mungu vile vile lilivyo, kama Yesu anavyotaka. Kama wewe ni mchungaji kabisa uliyeitwa na Mungu, kama wewe ni mhubiri kabisa uliyeitwa na Mungu, inakubidi kuhubiri neno la Mungu la kweli. Kwa sababu hizo ni kondoo za Mungu. Siku ile ya hukumu Mungu atakuuliza, ulifanya nini na hizo kondoo? Haleluya. Mungu atusaidie sana. Eti hapa katika mstari wa 3, kumbuka niko nasoma Ezekieli sura 34 mstari wa kwanza hadi sita. Mstari wa 3 wasema kwamba mnawala walionona. Mnawala, mnawalaje siku za leo? Ni sadaka, wanatoa sadaka, wanatoa kikumi makanisani mwenu. Ndio mnawala hivyo hivyo walionona, wale ambao wana pesa wanatoa. Msema kwamba kuna mchango wa kitu fulani wanatoa. Sijasema kwamba kutoa ni vibaya. Kwa sababu katika harakati hii ya uamsho wa utakatifu ulimwenguni pote, tunafunzwa na kufundisha kwamba kutoa ni lazima kufuatana na maandiko. Kutoa kikumi ni lazima. Kutoa sadaka, kama Mungu amekubariki inabidi umtolee Mungu sadaka. Hilo silipingi. Lakini sio ushikilie tu eti watoe. Na hata kama wanatoa, huku nawalisha kondoo wa Mungu na neno la Mungu la kweli. Huku nawapoteza, unawapeleka wapi? Unawapeleka wapi watoto wa Mungu hao? Siku ya kiyama utauliziwa.
Mungu atakuuliza kondo zangu ziko wapi, kwa sababu yeye ndiye ambaye aliwaumba, na yeye Yesu Kristo kwa upendo ambao, pendo ambao yuko nalo, pendo la milele kwa ajili ya mwanadamu, alikubali akaja kufa kwa ajili ya mwanadamu hao, waumini hao ambao uko nao makanisani. Lakini eti mna wala walionona, mna wala walionona, acheni kuwala kondoo wa Mungu. Acheni kuwala kondoo wa Mungu, hubirini kweli, waambie kweli, sio muendelee kukaa kimya. Na kipindi unajua kwa una Biblia mikononi, unajua kwamba katika kitabu fulani na mstari fulani unaongelea kuhusu haya na haya, lakini hautaki kuambia ukweli. Munaendelea kuwala kondoo walionona, ole kwako. Biblia imesema hivyo. Ole wao wachungaji wa Israeli. Israeli ni Mkristo wa siku ya leo, wewe na mimi. Ole wao wachungaji wa Yesu Kristo ambao wanapaswa kuchunga kondoo za Mungu katika haki, kweli na utakatifu. Lakini hamko mnawachunga tena katika haki, kweli na utakatifu. Neno la Mungu imesema kwamba ole kwako mpendwa usipobadilika. Mungu atuhurumie sana katika jina la Yesu. Hallelujah. Taji kwa ajili ya waaminifu. Tunaenda kuongelea kuhusu taji kwa ajili ya waaminifu. Hallelujah, hallelujah. Nilichukuliwa kwenda kwenye jengo nilikoona taji nyingi. Jengo hili lilikuwa kubwa na limejaa taji nyingi sana. Zingine zilikuwa kubwa sana. Zingine zilikuwa ndogo, zingine zilikuwa za kati. Yesu akasema, taji hizi ni kwa ajili ya waaminifu na washindi dhidi ya nafsi zao, ulimwengu na muovu. Washindi, eti kwa ajili ya washindi dhidi ya nafsi zao, washindi kwa ajili ya ulimwengu na washindi kwa ajili ya muovu. Walishinda ulimwengu, walishinda muovu ibilisi, na wakashinda hata dhambi pia. Haleluya. Heri washindao, maana watakaa mkono wa kuume wa Baba yangu. Haleluya. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya pili mstari wa kumi, Biblia inasema haleluya, usiogope mambo yatakayo, haleluya. Katika Ufunuo sura ya pili mstari wa kumi, Biblia inasema heri washindao maana watakaa mkono wa kuume wa Baba yangu. Amina. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Nanyi mtakuwa na dhiki siku kumi. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Haleluya. Samahani, hapo ilikuwa ni Ufunuo mbili sura ya pili mstari wa kumi. Hapa naongea kwamba usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Nanyi mtakuwa na dhiki siku kumi. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Haleluya. Katika Timotheo wa pili sura ya nne mstari wa saba na nane, Biblia inasema, bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utaua. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utaua hufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo baadaye. Amina. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amina, amina. Amina, ndiyo tunaendelea. Haleluya, haleluya.
Amen. Nilimuona rafiki yangu wa zamani mbinguni. Mikaeli huyu anaongea anaendelea. Eti alimuona rafiki yake wa zamani mbinguni. Yesu alisema tena. Hallelujah. Yesu alisema tena. Nitakuonyesha ujue kwamba mtu aweza kunitumikia katika haki na utakatifu siku zote za maisha yake katikati ya ulimwengu wenye ufisadi na kizazi kilichopotoka hapa duniani. Rafiki yangu alifariki Jaringo, jimbo la Taraba nchini Nigeria, tarehe 7 Novemba mwaka 2001. Alikuwa rafiki wa karibu mno. Tulifahamiana tangu shule ya pili. Tulihudhuria chuo cha ufundi pamoja, japo alikuwa mbele mwaka mmoja. Kule tulijifunza pamoja, tulikula pamoja, tuliimba kwaya pamoja, na hata kulala tulilala pamoja. Tulikuwa na mambo mengi kwa kufanana. Yesu akanileta kwenye jengo zuri sana, kana kwamba mwenzangu alijua anakuja huku. Alitoka kwenye jengo akionekana katika utukufu mkuu, akaja kutupokea. Haleluya. Alivaa taji kubwa kichwani, akijaa tabasamu. Akinisogelea akasema, mpendwa Mikaeli, karibu. Tukapeana mikono. Yesu akimwelekezea kidole akasema, mwangalie, mlitumika kwenye shamba moja la mizabibu. Mlifanya kila kitu sawa. Kama aliweza, unaweza na wewe pia. Eti kama rafiki yako huyu ambaye alikuwa rafiki yako duniani, lakini yeye alikufa katika haki kweli na utakatifu wa Mungu, na kwa sasa yuko mbinguni. Yesu akamwambia mpendwa huyu Mikaeli ambaye alipata ufunuo huu, eti kama mwenzako aliweza, eti hata na we pia unaweza. Haleluya. Kwa hiyo kwa maneno mengine, eti kama huyu mtu aliweza, au hata wale ambao wamekwisha ingia mbinguni, kama waliweza, hata na mimi na wewe ambao bado tunaishi leo, tunaweza katika jina la Yesu, kwa sababu kuna nguvu katika damu ya Yesu. Tumekwisha kusikia Yesu akatuambia katika ufunuo huu, akasema kwamba eti damu ya Yesu ina nguvu ya kumtunza muamini katika haki kweli na utakatifu. Eti na haki kweli utakatifu ndiyo njia pekee ya kumuingiza Mungu mtu mbinguni. Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amina. Hii ni kukuonyesha kwamba kijana kama wewe aweza pia kunitumikia kunako kubalika katika kizazi kilicho haribika, katika utakatifu, haki siku zote za maisha yake. Kama alimudu, na wewe unaweza. Eti katika hiki kizazi ambacho kimeharibika, eti kijana, sio kijana tu, mwanamke, mwanaume, hata watoto, wazee, eti tunaweza kumtumikia Mungu ingawapo tunaishi katika kizazi hiki ambacho kimeharibika. Lakini eti kupitia nguvu za damu ya Yesu ambazo zinatutunza katika utakatifu wa Mungu, eti tunaweza kumtumikia Mungu katika haki na kweli. Haleluya.
Hallelujah. Mungu atusaidie sana. Eti kama alimudu, eti hata na wewe unamudu. Hata na wewe mpenda unayenisikia. Kama mpenda huyu aliweza kuingia mbinguni, naye alitoka katika dunia hii ambayo imejaa uchafu wa kila namna. Ninakwambia kwamba ukiendelea na Bwana Yesu, ukiendelea kumwangalia Yesu tu, ukiendelea kumpigia Yesu, kumuomba ili akusaidie kuwezesha kuishi maisha ya utakatifu, kama hawa waliweza na wakaingia mbinguni, nakwambia mpendwa, hata kwangu na kwako pia inawezekana, kwa sababu damu ya Yesu, nguvu hazijawahi kuisha katika damu ya Yesu. Kuna nguvu katika damu ya Yesu Kristo. Hallelujah. Mungu atusaidie sana. Mwimbaji aliimba akasema eti kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Yesu Mwokozi. Hallelujah. Eti kuna nguvu ya ajabu kuu katika damu ya Yesu. Na damu hiyo haijawahi kubadilika, kwa sababu tumesikia kwamba Yesu ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Bwana atusaidie sana. Kama aliwasaidia wale wa zamani, hata na leo ana nguvu, nguvu hiyo ipo leo ya damu ya, ndani ya damu ya Yesu kutusaidia kuweza kuishi maisha ya haki, kweli na utakatifu wa Mungu, ili baadaye tuje tuurithi ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amina. Katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 73 hadi 75 Biblia inasema, Uwapo aliyomwapia Ibrahimu baba yetu ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zote. Amina. Subiri nirudirie hapo. Uwapo aliyomwapia Ibrahimu baba yetu ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote. Umesikia hapo mpendwa? Eti kumwabudu Mungu mbele za Mungu katika haki, eti siku zetu zote, sio eti kuishi maisha matakatifu leo tu, sio kwenye mwezi mmoja tu, sio wiki moja, sio mwaka mmoja, lakini kipindi unamkubali Yesu, unampokea Yesu, eti tunapewa nguvu za kufanyaje? Kuishi maisha ya haki, kutembea katika kweli ya Mungu, kweli wa Mungu na utakatifu wa Mungu, eti siku zetu zote. Haleluya. Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu Kristo. Naamini jengo lile ni mali ya rafiki yangu. Niliyaona majengo yasiyohesabika yameandaliwa kwa ajili ya watakatifu. Lakini watakatifu duniani hawajajiandaa. Eti aliona majengo mengi ambayo yameandaliwa kwa ajili ya watakatifu. Eti lakini watakatifu hapa duniani eti hawajajiandaa. Na katika ile video nyingine tulisikia kwamba Yesu mwenyewe akasema eti unyakuo wake ni kizazi hiki. Kizazi hiki ambacho tuko nacho, eti kitu ambacho kinabaki ili Yesu kurudi ni nini? Ni unyakuo. Kwa sababu eti baba yuko tayari, malaika mbinguni wako tayari, yani mbingu iko tayari, hata na watakatifu mbinguni eti wako tayari kwa kuwapokea watakatifu wenzao. Kwa hiyo akasema kwamba kinachobaki pekee katika kizazi hiki eti ni unyakuo wa Yesu Kristo. Lakini hapa katika jana kwenye ile video tukasikia kwamba eti lakini mwanadamu hayuko tayari. Lakini na hapa leo tena tunasikia kwamba eti niliyaona majengo yasiyohesabika yameandaliwa kwa ajili ya watakatifu. Eti lakini watakatifu duniani hawajajiandaa. Mungu atusaidie sana.
Mungu akusaidie mimi na wewe mpendwa, ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya unyakuo wa Yesu Kristo. Usijali na hao ambao wako nakwambia eti tulisikia Yesu anakuja, tulisikia Yesu anakuja, mbona hajaja? Mbona hajaja? Mpendwa, hata kama unaongea vile eti mbona hajaja, je, huyo Yesu akija hata siku za leo, wewe uko tayari? Ni neema ya Mungu anaendelea kukawia ili angalie kama unaweza kubadilika. Lakini unasema eti tulisikia siku nyingi kwamba atakuja, mbona hajaja? Wazee wetu walikuwa wakiongea hivyo hivyo kwamba atakuja. Tulizaliwa tunasikia kwamba atakuja, lakini mpaka leo hajaja. Akija leo, wewe uko tayari au uko tayari kwenda jehanamu? Mungu atusaidie sana. Mungu atuonee huruma sana. Atusaidie ili hizi fikira mbaya ili ziweze kutoka ndani mwetu. Ili tuweze kumtafuta Yesu Kristo. Ili tuwezeshe kumwabudu katika roho na kweli. Tuishi tukijua kwamba tukimtazamia hata wakati wowote leo. Kuishi maisha kujua kwamba Yesu anaweza kaja muda huu. Kwa hiyo ninapaswa kuishi namna gani? Ninapaswa kutembea namna gani? Ninapaswa kuvaa namna gani? Haleluya. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Rafiki yangu aliponiambia, mpendwa Mikaeli, karibu. Yesu alimwambia, mimi narudi ulimwenguni. Haleluya. Nililia. Amen. Mpendwa Mikaeli alikuwa hapendi kurudi ya duniani. Kwa sababu alisema kwamba dunia ni udanganyifu mtupu. Dunia inajaa nini? Ni udanganyifu mtupu. Kwa hiyo katika safari yake ya pili alipoingia mbinguni tena na akajaliwa kukutana na rafiki yake ambaye alikufa katika imani, akaingia mbinguni, akamkaribisha kusema kwamba mpendwa Mikaeli, karibu. Lakini Yesu akamwambia eti bado. Haleluya. Eti bado. Eti Yesu alimwambia, mimi narudi ulimwenguni. Mikaeli akalia. Mwokozi wangu, sikuwa tayari kurudi ulimwenguni. Kujua kwamba mbinguni ni zangu, nilijawa na furaha isiyolinganishwa. Ni kwa uhakika gani? Nikauliza kama nitaweza kumudu nikirudi tena ulimwenguni. Subiri nirudie hapo. Ni kwa uhakika gani? Nikauliza. Ni kwa uhakika gani kama nitaweza kumudu nikirudi tena ulimwenguni? Lakini Yesu akajibu kwa ujasiri, utarudi ulimwenguni. Kisha rafiki yangu akanipunga mkono wa kwaheri na kusema, kwaheri mpaka hapo tutakapoonana tena. Nililia kwa sababu sikutaka kutengana naye. Yesu akaniondoa hapo. Haleluya. Mbinguni ni mahali pazuri sana kiasi kwamba mtu akiingia pale hatamani tena kurudi duniani. Mara ya kwanza mpenda huyu Mikaeli alikuwa hapendi kurudi duniani. Tuliosikia jinsi alikamata nguo za malaika ili kugombana nao wasimrudishe duniani, lakini haikuwezekana. Na kwenye huu muda tena Yesu anamwambia kwamba narudi duniani, alikuwa hafurahi kabisa. Hakufurahishwa na jambo hilo. Haleluya. Lakini unajua kwamba wakati haujafika, hauwezi kaenda, na maana kwamba mpendwa huyu Mikaeli alikuwa bado ana kazi ya kufanya hapa duniani. Haleluya. Mungu atusaidie sana ili siku tukimaliza kazi yake, ili nasi atuite ili tuende kurithi ufalme wa milele. Haya majengo makubwa makubwa ambayo tuko tunasikia kwamba amewaandalia watakatifu, ili hata nasi pia tuweze kuingia mle. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi 3 Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia,
maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena nikawakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Amina. Hallelujah. Kwa hiyo kwa neema za Mungu, acha tuachie hapa kwanza, kwa sababu naona dakika zimeshaenda nyingi. Tutaendelea tena katika kipindi kijacho, ili tuendelee kusoma ufunuo huu, tuone Mungu anataka nini kwangu na kwako. Hallelujah. Kwa hiyo mpendwa, Bwana ubariki moyo wako kwa kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Na kama umebarikiwa, ninakuomba ili uweze kushiriki na mpendwa mwingine mwenzako pia, ili aweze kubarikiwa, asikie ufunuo huu, ili naye aweze kujiandaa kwa ajili ya unyakuo wa Yesu Kristo. Na Bwana ubariki moyo wako utakapofanya hivyo, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Shalom.